Kitu ya kwanza, mimi wenye wanaweza, wenye hawezi kufa, naye naweza hesabu. Mwenye hawezi kufa Kenya wa kwanza Raila Amolo Odinga. Mwenye hawezi kufa wa pili ni Ida Odinga. Mwenye hawezi kufa wa tatu ni Babu Owino. Mwenye hawezi kufa wa nne ni Winnie Odinga. Mwenye hawezi kufa wa tano ni Tolbaga Nywele Sauce mimi. Kwa wale wenye wanaweza kufa, wa kwanza. My friend, kama si nataja jina ya mtu, lakini kama umewahi iba kura Raila ukatangaza mtu mwingine ukabaki na nywele tatu hapa huku kando ina nywele, sitasema ni nani, lakini tunakuombea, tulikuwa tunakupenda, lakini Mungu amekupenda kutuzidi. Mtu wa pili mwenye anaweza kufa, ule mwenye alipelekwa ule Toy Mobile mwenye tulipeleka Canada, anaitwa nani? Ninyi ndio mtaje, mimi sisemi. Kwa hivyo ule kwa serikali ya Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga mwenye alipelekwa Canada, huyo anaweza kufa, sijui ni nani. Yes, yes, huyo. Kwa hivyo huyo anaweza kufa. Kwa sababu kama alifika Canada, kama juu amefika Canada, alipigwa sindano kwa matako. Sindano ya kulala mwezi mzima. Bado analala hadi leo. Kwa hivyo hao ndio wenye wanaweza kufa. Sijui ni nani. Usiniulize ni nani. Kwa hivyo Mr. Press, hiyo swali umeniuliza kwa wenye wanaweza kufa. Mimi naweza hesabu wenye hawezi kufa. Lakini wenye wanaweza kufa naye sifanye nini? Siwezi jua. Kitu ya pili. Oya nani we? We mimi napiganga watu. Kitu ingine. Mimi kama Nywele Sauce. Nasema hivi. Kesho ni holiday wa wenye walikufa. Na sisi wajaluo tukufangi, tuna rest in peace. Na sisi kwa kifo yoyote ya mjaluo, tunafanyanga ile kitu inaitwa last respect. Kama kesho Ruto, hiyo matanga yenye utaenda hiyo holiday, tunataka watu wa catering wapike, wajaluo kule kwa hiyo matanga. Sisi hatuzikangi mtu bila kukula. Hata kama kuwe nani, mtu mmoja tu Kenya mwai kufa tukakosa kula, Ogola peke yake. Wakikuyu walienda na mpokoi kwa mfuko, wakatukuyua kula. Wengine wakaenda mpaka na biskuit. Chelini Ruta alienda na biskuit kwa matanga ya Ogola. Alafu akaongea na nakula biskuit, akimaliza naenda na haki kijana ya Ogola. Hii matanga ya Ogola ilikuwa ni biashara. Subariko. Kwa hivyo nasema hivi. Holiday yetu ya kesho. Lazima tukule na lazima tuchwane kinyundo. Lazima tutanza dugudugu hapo. Kama hizo haiza kuwa. Ati mtulete samidi hapo. Ati tusikie kikuyu hapo. Hakuna kikuyu fulani leoa. Tunataka udongo suwa kadugudugu. Hatutaki kusikia. Kairetu ga kwa wamene. Wewe. Kezo mnataka kanyocha wero chwadeke nyundo. Katelogo ebura. Odongo wero gimaraj. Mangango winyo nindo. Sani wadu wako dogo. Ya odongo digi. Ama mnataka. Pundongi yongini indo. Mama pundongi yongini indo. Hatutaki kusikia. Kairetu ga kwa wamene. Ama mnataka kusikia. Ngoma mbili zenye utaki kusikia hapo. Ngoma ya Kikamba, kuna mkamba maji liua. Atusikie, hadi. Wapendo mko sawa lakini ndawa naamini. Na kuna kutuko. My friend. Hatutaki kusikia hizo ngoma za Wakamba. Hadi zindu zia katombe. Nunu ni anga naona nia. Nunu ni katombe. Motu kwa mandia. My friend. Hatutaki ngoma za Kamba hapu. Mwande pewa kila mundu. Hari pewa kila mundu. Aza nombewa. Pewa kila mundu. Aza nombewa. Sama ingiti. Hati anasona. Sama ingiti. Nambando. Hadi negezo wina. Kumakwete. Nambando. Negezo wina. Nungu niki. Diginamu. Toko na kwete. Wewe. Hakuna mkamba. Alifurutwa na maji. Utaki sama kwete. Akupa mwenyewe. Tunataka tusikie ndetunde. Nyanjo dongo ndetunde. Ama pundo ngiyogini ndo. Mama pundo. Wewe. Hakuna mkalenjin. Mkalenjin hakunanga Nairobi.
Mkalenjini tumezoea akiona light anasonga nyuma. Akiona light anasonga. Hata Ruto alidanganya ati Nairobi alipata kura sijui 1000 ngapi. Wakalenjini tumewazoea kulala chini ya majani chai. Kwani mkalenjini hapa Nairobi nani anakuja kuiba ngombe ya mwenzake? Kama wa Masai ndio walikuwa wajinga Kenya. Mpaka walikuwa wanaenda kuchunga ngombe airport. Walishapelekwa. Umejua Nairobi ilikuwa ni njia njia nini wa Masai? Saa hii Nairobi ni njia wa Kikuyu, my friend. Hapa Nairobi ukipata Mkikuyu kwa mjengo, huo ni mwenye amelaaniwa, kuna laana ya babu. Wakikuyu wanasumbuana na Kanjo Tao. Basi unapata Mkikuyu ambeba mawe kutoka asubuhi mpaka jioni, hajakula. Huo ni Mkikuyu mwenye kuna laana ya babu. Na Kanyari hawezi nani? Nani hawezi Ezekiel hawezi kusaidia? Tafuta Kanyari. Tafuta Kanyari kwa TikTok akusaidie. Kikuyu wafai kuenda mjengo. Although siku hizi ndio kazi imeharibika. Wakongo wamewanyang'anya kazi. Mkikuyu sahii na hawk mask tano 5 bob. Alao after 1 month akona probox. Hata kama ni biashara. Wale hao watu hii mask. Hadi mwingine anatembea na mwiko kwa ndoo. After 1 month akona probox. Kwa sisi wajalo hata kama wewe ni business oriented. Anaongeza kuna bangi ba. Hey my friend. Hadi unapata Kikuyu. Sai amelala kwa gari hivi. Cabbage ameweka hapo ndani. Na mimi nataka niwaambie kama kuna mjaluo kuna wing road na probox. Tupa hiyo gari kwa dustbin. Hizo gari zimetokeza Nairobi. Unaipata kando ya barabara hivi unafikiri imeharibika, unapata buti imefunguliwa. Cabbage imejaza hapo ndani. Sisi si watu wa cabbage nyinyi. Unapata hapa Nairobi. Gari ya mjaluo. TX, Prado, V8, nini ti hizo gari kubwa kubwa. Gari yenye wajaluo wana ni gari moja. Subaru Outback hiyo ukiona toka mbio kama wewe ni mtu wa Jakarana. Toka mbio. Hiyo ndizo toka mbio. Uniangalia hapo nyuma. Kwa hivyo nasema hivi. Mjaluo. Kama unataka kustua watu Jakarana, enda nunua Outback. Kuja na hata kama unaniletea milioni na kuruwajia hiyo milioni yako. Mimi Outback sitaki. Umejua polisi mwenye unaweza pigana nayo ni Kenya Police peke yake kwa sababu amesoma sheria. My friend DCI ukiona ogopa kuliko Yesu. Zile miujiza zenye Yesu walifanya. Sijui kutembea juu ya maji. Watu wa Outback wanaweza fanya mara 10. Unaweza wekwa kwa boot. Utembezwe mwezi mzima kutu kwa boot. Kesi yako iko Makadara lakini huko kwa boot. Kwa hivyo wewe kama unacheza cheza na kitu yoyote lakini usiwahi cheza na Outback. Wewe ulishashikwa na DCI. My friend, DCI alikuja kwangu. Akanishika. Kuangalia nyumba yangu. Nyumba yangu imekatwa na carton. Akaniambia wewe unaongenga Jakaranda. Na unaishi kwa single room na mtungi ya gas